Haya. Asanteni sana wana media na mashabiki wangu wote, wale ambao wananisikiza, wananifuatilia kutoka Jakaranda home ground, bedroom ya baba. Hapa tuko Jakaranda na siasa yangu imeanzia hapa Jakaranda, na kwa majina watu wengi wanajua naitwa Nuru Okanga from Kakamega County, Matungu constituency, Horera Ward, mwanaazimio, aspirant wa 2027 katika Horera Ward MCA. So nataka niongee baadhi ya mambo ambayo imekasirisha Wakenya wengi na ikafurahisha watu wa UDA wachache sana katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hata kwa population Kenya yetu iko na 52 million wanaelekea. Ruto ako tu na mashabiki 1.2, wale wote wamebaki na Raila Odinga, na hao ndio wana demand kura zao zilienda wapi. Watu milioni 8 wana demand, wanataka kura zao mahali ziliwekwa. Na nataka niongee hii story ya CS Matiangi. Najua kuna vitu zinaanza kufanyika nje yetu ya Kenya, vitu ambazo tunaona Uganda Museveni akifanya na kijana yake. Nataka niambie Ruto na timu yake ya Museveni ya Uganda akina Muhosi na baba yake ambaye amezeeka mpaka kile wakati wanabadilisha damu, kuleta ujinga katika nchi yetu ya Kenya haitawezekana. Na mimi kama kijana personally na wale vijana ambao wako nyuma yangu, sitakubali ujinga ya Museveni na Muhosi, wale watu ambao hawajui mwelekeo, walete tabia mbaya katika nchi yetu ya Kenya. Katiba ya Kenya na katiba ya Muhosi na Museveni ni tofauti. Museveni, kama unaleta hii ujinga ya kuadvise Ruto ati ashike watu hapa Kenya masiyesu, wale watu wakubwa wakubwa, my friend Museveni, mimi nitakukujia Uganda life life. Nitakuja Uganda tusaidiane na Bobu Wine. Kwa sababu hii ujinga yenye Ruto anafanya nje yetu ya Kenya, tumeona tu Afrika iko Uganda peke yake. Na Ruto, mimi nakuambia